Drop. Let's pray. Heavenly Father above, help ourselves before the present this time. Lord, we say thank you for this time you've given us to us. Lord, we say thank you for the Sabbath. Forever born against your will, Father, may you forgive us our sins, may you cleanse us the blood of our son, that shed on cover of God. We pray for the programs that are ahead of us, O God. May you guide us, may your Holy Spirit be there for us, and may guide us in every step that we may undertake, so that, Father, we may do according to your will. Guide us, and just in the mighty name of Jesus, we do pray and believe. So Lord, carry yamahobe sasa wako tunarudi sumbuku ya kuondoa shida zetu na pungufu taabu ni mara nyingi roho zetu shakani tumeshinda wakati wa saatamu. Saha heri ya maombi twapeleka dhiki zetu kwake aliye ahidi kubariki wenye haja, huagiza tumwendee, tutegeme neno lake, hivyo tumweke yote wakati wa saatamu. Saha heri ya maombi, tutazidi kuingia bomani mwetu na ngome hata tuishapo mwendo, Yesu atatusikia, tutatafuta daima na tutakapokutana tutamwona saatamu. Moyo wangu uwe wangu
Maybe the life,